ambao unapata huduma upasi kulipia hata senti moja kununua dawa. Huduma inatolewa bure na unachukua ujio ya bure pale daktari anaposema kwamba unahitaji kutoka hiyo huduma ya tiba ya damu. Lakini pia wananchi watakuwa watoe taarifa unapokuwa na mazingira yanayoonyesha kitendo cha kutoa kutoa fedha ili kutoa damu, wananchi tutakuwa tuweze kutoa taarifa kwenye maeneo husika. Mimi mchangiaji ambaye nimechangia mara 44 nahitaji nikutane na madaktari wa wodi za kawaida ili nikawape elimu kwamba wao ndio chanzo cha vijana wengi au watu wengi kuto kushiriki kwenye uchangiaji wa damu kwa kuhofia tu kwamba nikitoa damu ananiuzia. Kwa hiyo mwanamke ambaye anampeleka mgonjwa wake anahisi kabisa kwamba nisipofanya hivi ina maana mgonjwa wangu atafariki. Kwa analazimika kutoa pesa labda 20,000, 10,000, lakini wale wenyewe watendaji wakubwa hawajui hii issue inavyoenda, na ndio maana kuna malalamiko mengi inaanzia hapo kwamba labda mtu anatengenezewa damu imeshapatikana mitiwa, lakini hata hivyo anapotaka kuruhusiwa na hapo panaanza migogoro mingine kwamba tunahitaji ule test cheti nini. Lakini ukiwa mtu ambaye unafahamu vitu hivyo haviwezi kukuta. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba watu wawe na nidhamu ya kazi sehemu za kazi. Sisi tunapenda kusema kwamba yani mtu ukipata kazi usione kazi kufanya kazi, mahala pa kazi na hiyo ndio kazi, na wewe ndio utaipa mfanyakazi kama vesi, lakini ni ujumbe. Majina anaitwa Agnes Martin Michael, ni afisa mhamasishaji kanda ya kusini mpango wa taifa wa damu salama. Tulikuwa na kampeni kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 14 ya uchangiaji damu, lakini leo tarehe 14 mwezi wa 6 ni siku ya kilele cha maadhimisho ya uchangiaji damu duniani. Tunashukuru sana, zoezi letu limeenda vizuri na wamejitokeza kwa wingi, wamechangia damu mpaka sasa tuna chupa takriban 150. Na bado lakini watu wanaendelea kuchangia damu kwa sababu tuko hapa mpaka majira ya saa 12. Tuna imani tunaweza tukafikisha 200 kwa siku ya leo. Kwa majina naitwa Nasma Saidi, ni afisa mhamasishaji kutoka mpango wa taifa wa damu salama kanda kusini Mtwara. Kama ilivyo kawaida kila tarehe 14 mwezi wa 6 kunakuwa na zoezi zima la uhamasishaji na uchangiaji damu, lakini pia ni siku ya mchangiaji damu duniani. Kikanda ya kusini tumeamua tusherekee katika kijiji cha Diimba iliyoko wilaya ya Mtwara vijijini. Nashukuru kwa zoezi zima la siku ya leo, nashukuru Mungu limeenda vyema. Changamoto zipo, ambazo changamoto kwa jamii bado imeonekana ni kwamba kuna tatizo la elimu. Elimu jamii haijapata elimu ya kutosha, haijapata uelewa wala haina uelewa mzuri kuhusu damu salama na kwa nini watu tunachangia damu. Damu salama na changamoto zake pia jamii bado haina uelewa mzuri. Lakini tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, jamii imeonyesha ushirikiano japo kwa kiasi kidogo ambacho tumejitoa, na wao pia wamejitoa kwa wingi, wametupokea vizuri jamii ya wanadiimba. Majina anaitwa Swale Asani Mondo, ni mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mtwara. Kwa leo siku ya leo ya siku ambayo ni uchangiaji damu duniani, tumekuja kuwapa ushirikiano na vizito wa watu wa mpango wa damu salama mkoa wa Mtwara. Kwa kama sisi Red Cross, ni kazi yetu kubwa sana ni kupita kuhamasisha na kuwapa elimu zaidi ya kujua ule ambao ule mchango wa damu akichangia wanapata faida gani. Hiyo ndio elimu yetu ambayo tunaitoa kama tu Red Cross kushikana na watu wa damu salama. Kwa majina naitwa Upendo Maiko Mbogela, ni mwanafunzi wa afisa tabibu chuo cha afya na sayansi shirikishi Mtwara KOAS. Sisi kama klabu ya uchangiaji damu Mtwara KOAS tumefurahi sana. Cha kwanza ni kupata cheti ambacho kimezidi kutuhamasisha sisi na kuhamasisha watu wengine kwa ajili ya kuzidi kuchangia damu. Kwa sababu Musa Mnyenje aka Bali mpiga picha, pia nashukuru kwa kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Tanzania wenzangu. Lakini kingine ambacho nashukuru kwa kututunuku hivi vyeti ambavyo kwa sasa hivi asio bado kuchangia na haya anakuwa anafarijika kwa kuona sisi tumpata vyeti ambavyo ni vya uchangiaji damu.